subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani. Diamond Platnumz hii leo amewaacha mashabiki zake njia panda, na hii ni baada ya kupost moja kati ya video ya promo ya ngoma yake mpya inayoitwa Yatapita, lakini akaambatanisha ujumbe ambao unaonekana kuwasihi wanawake waweze kuwavumilia wanaume, kisha akawaambia bwana wasiwe kama yani wasifanye mambo kama ambayo aliwahi kufanyiwa na Sara. Sasa hapo kwenye Sara ndipo ambapo watu wamepigia mstari kwamba je, Diamond hapa ameamua kumtupia Dongo Harmonize eh? Yani wakimaanisha ni Sara yule mzungu ambaye alimbwaga Harmonize, na baadaye mambo mengi sana yakasikika mwishoni mwa mwaka 2022 kidai kwamba Sara bwana amekuja Bongo kudai mali zake hatari sana. Anyway, ili kuweka na sawa, basi mimi naomba nikusomee ujumbe huu ambao Diamond ameuandika kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kufahamu the concept, lakini pia ukweli wote upo wazi hivi sasa. Nikisha kusomea ujumbe huu nitakujuza kile ambacho Diamond alikimaanisha exactly. Ameanza kwa kuandika mwanaume anapokosa uwezo kumtimizia mpenzi wake mahitaji yake huwa anapitia maumivu makubwa sana, maana mpenzi wake akichoka tukuvumilia basi migogoro ndani ya nyumba huanzaga na mwishowe kuachwa. Dada zangu, kila mwanaume unayempenda anayempenda mwanamke kwa dhati jua kuwa anatamani ampatie kila hitaji lake. Anapochelewa kupata usichoke kumvumilia na kumkimbia, muombe na kumpa moyo ili kesho afanikishe kimaisha na pamoja muishi maisha mlio yatamani muda wote. Msifanye kama alonifanyiaga Sara. Anyways, Yatapita on all platforms now. So raia wanapigia mstari hapo ambapo pameandikwa msifanye kama alivyo nifanyaga Sara. So tumeona watu wengi sana waki screenshot na kupost and then kuboldi ama kukoleza katika kipande hicho, wakimaanisha kwamba Diamond kaamua kumtupia kidongo Harmonize na nini, mambo ni mengi kulikweli. Lakini kiuhalisia, Sara aliyomzungumzia hapa Diamond ni moja kati ya wapenzi wake ambao alishawahi kudate naye long time ago, yani kipindi tu anaingia katika game, na si Sara yule wa Harmonize. Diamond kwenye moja kati ya interviews alishowahi kuzungumza na kuweka wazi kabisa kwamba moja kati ya wanawake ambao hataweza kuwasahau ni huyu Sara ambaye alimpiga chini kisa kapata bwana mwenye pesa, akaahidiwa kufunguliwa duka na nini, mambo yakawa ni mengi kuliko yule. So Diamond hakumaanisha Sara wa Harmonize, na wala hakuwa na ubaya wowote kwa Harmonize kuandika hilo jina Sara hapo, lakini amemzungumzia aliyekuaga mpenzi wake back in days ambaye alimuumizaga, au sio bana? Yao. So pia katika ujumbe huu wa Diamond kumekuwa na maoni ya watu wengi sana, au sio? Esma Platnumz yeye ameandika Sara aliyependwa huyo mpaka ile nenda kamwambie kwanza, aliandika nenda kamwambie Sara jinsi ninavyompenda. Mimi baadaye nikaona aweke kamwambie oh nimekukumbuka zamani sana Sara alivyokuacha solemba ilibaki kichwa tu. So huyu ni dada yake ni Diamond Platnumz ambaye anatusimulia kuhusiana na huyo Sara. Ni kwamba hata ile ngoma anaenda kamwambie aliandikiwa huyo Sara ambaye alikuwa ni mpenzi wake Adam na alikuwa anamkubali sana. So baadaye akapigwa kibuti, au sio? Anyways, hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo bwana. Lakini H baba yeye amekuja ameandika hili goma ndogo malangu uliandika ukaniandika asante unajua yeah, okay yao. So hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo bwana, okay, au sio? E bana, tupe maoni yako. Je, una kipi cha kuzungumzia kuhusiana na huu mchongo wa Diamond na ngoma yake mpya hii ya kiwaasa wa dada na nini, lakini pia ametuahidi kwamba mwaka huu
atafanya mziki kama vile ndo anaingia kwenye game, yani ataikamia game, so wapinzani wake wajiandae. Unayapi maoni yako kwenda kwa Diamond Platinumz right now ambaye kwa sasa ameamua kuwa serious kwenye game sasa na hata ingoma ya yatapita? Of course umundani Diamond ya meimba, kuna mashairi na mistari konki sana ambao kama ukisikiliza unaweza kusema ya hapa kweli Diamond mwaka huu ameamua kurudi katika game sasa na kutupa ngoma za kueleweka, si ngoma kama chitaki na nini yao. Okay, usisahau subscribe kwa bado hujafanya hivyo, usipitwe na story yote ya burudani kila siku. Cha cha.